Bonjour, bonsoir ndugu zangu Wakongomani mbali popote mnapatikana. Kivu Ripoti 75 kunakuletea habari za moto kama kawaida yetu. Mnajua kama tukibaletea habari inakuwa kani ya kuaminika tena ya ukweli. Yo maana tuko nasema tuje abone tuwe ba mingi ili tuko napaka na muna partage information yetu mzuri. Mapambano makali sana yanaendelea kati ya RDF M23 territoire ya Walikale. Utajua kama depuis samedi dimanche, donc vita kali inaendelea kule. Ba RDF M23 balienda tena kwa mara nyingine kwenda kuvamia mapozisio ya bazalendo. Zalendo ya Dide Sumera, donc general autoproclamé Dide Sumera maeneo ya Ngerere. Après kuingia mwele maeneo ya Ngerere bakaanza kujapiga masasi yofu. Banifika kama bazalendo balifikiria bazalendo walishakimbia, kumbe sasa bazalendo bali bapegea. Donc riposte ya bazalendo ilikuwa libaya sana. Balipigana pote ya bazalendo, hakuna mwenye alilumia, hakuna mwenye alikufa, lakini kufa RDF M23 basoldata matatu wa mort na beka pire bablesse ntu banikuwa bamingi, na bablesse wa mingi bapo natuziwa na bazalendo sa wa RDF M23 balikindia batashindwa na muna ya kurekipere bakle yabo. Bakaptire kulikuwa la darso bawe mwana aitwa Simoni Amani, mwingine anaitwa Prince Enoke Apegeka njole mwenyewe hayu kusema Kiswahili yana tukinyarwanda itolaito kule Rwanda. Bakamdesa tunaenda muri mashamba ya Kongo. Ule mashamba ya Kongo mutafika tu mutakuta mabolde iko mingi, munaanza zola tu munakia mnefuko. Sasa analapo ingia mu moto anashindwa kama afali ya doki kuna jukia sai kitu galiki mtoza kula kwa Rwanda kikamuleta Kongo. Angalara zigo kadogo uone Ategeka kama Ategeka yenyewe iko nasema usu hali yenyewe balipigwa ule mtetware wa Walikale na wakashikwa. Mimi Prince na Enoki tulikamatiwa kutoka mchama cha M23. Walitukamata usiku, ase tunaenda kusalongo, kisha asubuhi wametupatia masira ase twende gombanisha banduma. Asa banduma basha tukamata, tuko mikono yao, kila kitu tuko napata uhuru na hakuna shida. Kila kitu na wewe wanabakia nyuma, bakue sebote bakue huku tu, hakuna tatizo. Lakini pia vita inaendelea kumseftelea kafeo ipujumu territoire ya Masisi. Tojoka Masisi maeneo yote usekwe na mavita gontu pokena sema kteseka na kimbia kwenyewe. Ndipo na kimbilia tena banapuka kena vita kule, donc vraiment kwa ukweli batu banapeseka. Baada ya M23 mafikiri ya musiku mbili tatu inapita banendapo atake mapozisio bazalendo kune kotea musekteri ya Katori Mikeno ina maeneo yote. Bazalendo wale basukupura kune lakabapiga bakabarulisha mpaka M23 bali esete na kwenda kwa atake. Mi bazalendo bako Kawere bako Konkwe au baragefu apre kupikwa balenda kukimbilia Chugi, ndipo liba nakimbilia tena. Lote na maeneo yote ya sekteri ya Katori na waka moto bazalendo diko nafatana nabo jusqu'au bout. Donc tena tutasikia kote ya Rubaya huku kuna waka moto. Lakini pia ngambo ya Kipupu msidi Kivu abara RDF M23 na coalition wale warebele bolke ba uwaji wanapapikana mu plateau de Fiji ni Nembwe Mwenga. Marienda tena wakavamia Kipupu wakaishika, lakini riposte ya Lazalendo ilikuwa zibaya sana. Lazalendo wameingia tena Kipupu apre bapiga wa RDF M23 na coalition la Zambape Mare Zabara Ngumino na wale batuganeo famaturaneo bamesambalatika tena vibaya kule, wamekimbia. Sasa hivi bazalendo wanashika tena Kipupu kwa mara nyingine. Tolora maidezu unapita boka video mwa hivi kenyan banaonesha kimbororo kimwa kikubwa fikwa kuna jikapatapa kabiro mwa hivi sifika na kabila administratif hola so tunakamata tena nini sambala piga pena bazalendo wako mkipupu. Na hapo na tena kusema nini paske batu ba Kongole banapenda habari ya bongo sana kushindia habari ya kweli. L'Occident kuna ndani ya Kongo. FARDC bazalendo wameingia tena Kipupu. Barebele bamesambalatika tena vibaya. General se tuone unde foto. Wasina viu. Sawa.
huku ndio kwetu. Na Simba saba mundu ete vivyo baba ombaka umupika na mayambi yao makanyika ukyo miengi ikyo aexeperi nkamia anania AMDM miengi ikyo bitulu vivyo ombaka babo tule muvino ndwari sawa shi komanda Juste ukyo sawa Juste Walmasi unatenda tukatule ni enge kabisa ule difficulté ule difficulté osela sécurité twa muntu ambaka sécurité le yangeni wambaka babo komanda njama ule sawa hivi sawa na linganya nivo ale masera chuma chumuzungu komanda brigade ya Nsigo bino tole mienge ulona bisha nivo tatole mienge MDM ino unalogola bile mimaje isi eto tole courage na yo vraiment isi ta ele na problème yo si ya mudo tole meno isi jusqu'à nouvel ordre ya betu to bundile isi na isi ele mutum mabo onosi na oso shibishe ana to eki na ombaka ba makanika komanda sawa ebibibyo nalenganya ta ole bibishe nata ole longe commentaire bito byose mwene ombino saidi kizungu na tushimo kucha bato bayenge isi woso ulo shingwe unonsawo wacu bino tole mienge tabile bito bya commentaire FPDC ML ya Nsigo mongozo na bolingo tetezo abeli na komanda brigade Masera Ndagaramba alembe anowe tuma kimuzungu. Asante sana. Balikuya mabusiku makatre di mate kwanza piga masasi donc banabaka bafie bawili ba nyumba moyo. Wakati walimaliza kuobaka na bakabapiga masasi bakakufa. Banabaka mwingine mwanamke banamaliza kumbaka banapiga masasi. Garso mumoyo ni Kiana banamwona banamupiga risasi. Na wale ni wazaliwa bapa Romarike Gurenge Muzimu ndio alipana order pamoja na Juste Bigohe naye kuko mwenye alibaka wakati anamaliza kumbaka ni akampiga masasi. Bia huzuni sana. Niliwazia kama banakuya gombana sibaneza fuata wenzao basoda bali bafuate ba civil ba mama na banakufa nini ba dada na banakufa nini. Munasikia tena ile kitendo ya vile ba mingi justice inabachunga hapa chini. Donc hapa mshinga mkiuliza ile témoignage ziko tukwa subiria sasa bakufika pale kwenye ile mamaiti ziko batakuwa kamata mafoto na ile mafoto tunaanza ituma mu magroup sawa njoo habari ile kabisa njoo habari ile Swadiza Asero Marike ndio mwenye atakuya kwena ni chef de groupement Mushinga. Kwenye anaanzia sasa kubaka badadake, ba mamake, akisha maliza kubabaka anasema muwapige masasi. Yeye ndio alienda pana ile order. Wapige masasi. Hivi vitaenda ku media. Avec des témoignages hivi vitaenda kabisa kwa media. Ndio kazi muliba kongomani uli amu babihwinja mubage masumu bonage sasa. Mubonage sasa kabisa.